future number is it. Catch. Mimi ndo ile ambayo imetoka Marekani. Kule kwa mama Halima choo kimejaa. Unatakiwa kachapishe baba. Huyu mzibu wa vio. Tena choo kile ambacho kimejindikana huyu jamaa anachapisha. Huoni hata haya. Huyu ni mgonjwa. Sijisikii hamu ya kunywa. Eti afande na wewe. Unaweza kunywa juice ya mgonjwa.